Tu t'appelles couvre toi. Unazidi kwenda plaza utakosa hata mtoto. Hey, wow, kaka. Baby sister, fanya unyanyuki tu umekati. Sana bro. Mimi na mimi kwa leo. Kwenye utakwa siku wangu wa mwisho. Mzigo wa mwisho. Mara nusu wa niuwe. Kana kwa shan shika fulana ni meacha. Tundu kwa kipufu. Uwe simu upeta api? Simu mimi waletee biashara mnaembea lele. Asa kama vipi nini? Tupete geto kwa mfana. Afu na ndoko shemeji yako tunafanya biashara. Barida. Au simu? Hamna. Fanya majangu. Majangu ni wapi? Hapa. Au simu? Nani mimi niko na simu ongea na mabwana zako naongea na nani? Kwa nini vipi mbona sikufahamu? Kwa hiyo kwani mnakutana bei gani? Kama mimi sikufahamu. Kwa nini mnakutana bei gani? Kiliza hiyo sio tabia za kibwa ni nausi. Sasa nakwambia vitu kutana nyumbani.